Lana zinakwambia traffic imeshika. Who is Lilian? Yes. Lilian ni nani? Na mimi na joke. Wewe unapenda kuniuliza maswali za Lilian ni nani? Nani ni nani? Sasa chukua mkono nipatie hug. Nimeuliza who is Lilian? Lilian? No jua by the way, sina kuna kuna Lilian kama najua. One. Mmoja tulikuwa na yeye kampo. Mhm, two. Si uona tafuta. Mwingine alikuwa wapi nikiwa wapi? Super na kuuliza Lilian ni nani? Who is Lilian? Hakuna, kuna Lilian mwingine anajua. Hakuna Lilian anajua. Hii nini? Hi baby girl, hi babe. How are you doing? Can I see you this weekend? 1 more last time. Who is Lilian? How do you bado? Acha nikusomee nyingine. Maybe utakumbuka. Hii ni simu yangu kweli? Hi babe, I enjoyed last night. How about you? How about this weekend? Nimejua. Dante. Dante. Da, umesema Lilian. Sahi ndio ni me correct. Dante. Ni funny, si ndio? Very funny. Dante doli. Hii ni receipt ya lodging. Wow. Shika. Na uangalia dates. Nisikuwa nakaa mimi wazimu. Mimi nakaa kwenda lodging ukweli? Akufanya nini babe? Unaenda lodging kudu? Exactly. Hii ni receipt ya pombe. Iko na drinks za wasichana. Ukienda unasemanga umeenda na akina nani? Na akina Dante. Hii ni lodging nyingine. Mbaombao. Ni lodging nyingine. Na usiniongelesha nikikuongelesha. Ni mbaombao kunywa hizi wine. Ni nani nini? Lodging nyingine. Lodging nyingine. Yaani mimi ni pumbavu. Nimekaa tu hapa ni Mira ni shida. Super nimekuuliza Lilian ni nani? Mimi hata ndio ujue tu unaniekelea ukweli. Mimi ndio shida nikienda hapa mara mbili. Nani unasema aje nimeenda lodging mara mbili ukweli? So in short, to cut the long story short. In short what you're telling me, you don't know who Lilian is, ndio? Mimi sijui dema aitwa Lilian. Mimi naweza kataa kweli? Unaona hapo unakumbuka yenyewe ina ka drama umekuwa ukitaka kuwaki. Na moja niambia kuna kamera. Zingine niambia nika video kwa TikTok tuweke. Hadi wewe nishitua. Umemaliza kuact? Are you done acting? Kwani bado uko? Umemaliza kuact? Okay. Nonsense. Toka, Garcia. Toka huku. Nimekuuliza Lilian ni nani? Nimekuuliza who is Lilian? Toa. Huyo ndio Lilian. Unaitwa nani wewe? Lilian. Si wacha mimi niende alafu. Ni mimi unaongelesha mani huyu? Si mimi niende alafu nyinyi muendelee kufight. Hapo, nonsense. Huyu ni nani kwako? Huyu ni mtu nagonga mtu wenyewe. Huyo sitakudanganya mimi nasema tu ukweli juu umenichapa enough. Ananipelekana usinifanye hivyo mimi nitasema ukweli. Unasonga huko. Hata ukulipatia pesa ya mwisho tu nitasema zote. Uliniambia utanibaya sio ukulipaia. Nitasema zote nitasema zote. Acha nikwambie. Pole. Yeye aliniambia mpaka hata ninunulie. Songa huko. Nonsense. Songa. Songa huko. Wazi msikizi anavalia makeup. Unanijua mimi? Wewe ni wewe. Huyu ni kachali yangu. Hata aliniambia ananga mtu. Alafu amenipelekanga lodging. Ananipaia drinks. Lakini si hivyo mimi. Pole ma. How old are you? Mimi nataka tu do. Pole ma. Na kama mama yako? Niangalia sura na kama mama yako. Aliniambia. Na kama mama yako? Nakuuliza swali. Na kama mama yako? Hapana. Sense. Pole ma. Si wacha tu mimi niende alafu mta. Aisha makosa sio yangu. Mimi ndio. Angalia sura vizuri. Namjua. Unchali yako, si ndio? Ngoja. Hata jaangalia sura vizuri akagona. Unaongea unaongea nani akiongea? Anasema toka uende. Toka. Sio ni
tumefikishana, si ndio? Kisem? Lakini bibi uko serious. Huyu ni mtu anaenda kutafuta ukamfunga hivi. Na nitakumaliza pia wewe. Cheza na mimi nitamaliza na nikumalize. Na hakuna kitu mnaweza do. Na acha nikwambie. Sitaki hata sitaki kuzusha, sitaki story mob. Leo sina mood za kuongea leo. But by the time naenda nikirudi hapa. Sikupate hapa super.